baba. Of course, hii sio video kali ya kwanza kutoka kwa Mr. Gav, but hii ni moja kati ya video kali na bora kutoka kwa Mr. Gav. Na ukilinganisha kwa bado mwaka 2023 ndio tumeanza, ni mwezi wa pili sasa kwenye mwaka huu. Ila kitu ambacho Mr. Gav anaanza kuja kutuonyesha kabisa mwanzoni mwa mwaka kinatuonyesha kuwa mwaka huu Mr. Gav ana malengo makubwa na ana plani kubwa ambazo amekuja nazo mwaka huu, kuachana na kila ambacho alikifanya mwishoni mwa mwaka 2022, na anakuja kutuhakikishia kuwa yeye ni bora zaidi toka kwenye ole wangeni mpaka sasa hivi. Ubora wake unazidi kuwa mkubwa siku baada ya siku, siku zinazozidi kusogea. Vile vile pia Mr. Gav anazidi kuwa msanii ambaye anazidi kufanya vitu bora na vizuri mbele ya macho ya mashabiki na macho ya wachambuzi na watazamaji wa video zake. Ukichunguza video hii ya kijingijingi kutoka kwa Mr. Gav unakuja kugundua kuwa ni moja kati ya video bora kutoka kwa Mr. Gav, na hii naweza nikaiweka nafasi ya kwanza kati ya video nzuri na kali za Mr. Gav. Basi hii mimi naweza nikaiweka nafasi ya kwanza kutokana na kila ambacho nimeona: quality ya video, uzito wa video kwa mtazamaji, video inavyoonekana, yani inaonyesha ni video kali na bora zaidi. Mr. Gav ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya video nzuri, lakini ukichunguza video zake zote, ukija kuweka na hii ya kijingijingi ambayo ameachia, hii ni moja kati ya video kali na bora sana kutoka kwa Mr. Gav. Ukiangalia design ya sets walivyo design, ukiangalia ubora wa kamera ambayo imetumika, color grading na vitu vingine, utakuja kugundua kwa kwenye production, kwenye kuproduce hii video, director pia na Mr. Gav wametumia muda mwingi na akili nyingi pia kufikiria ni kipi ambacho watafanya ili video yao iwe bora zaidi. Video ya kijingijingi paka sasa hivi na kama masaa kadhaa tu toka Mr. Gav ameiachia, inaonyesha kuwa ni moja kati ya video kali kutoka kwa Mr. Gav. Hii ni kijingijingi kutoka kwa Mr. Gav. Hivyo unaweza kutembelea kwenye YouTube channel ya Mr. Gav ukacheck video yenyewe, alafu uka drop comment yako hapo. Mimi ni DP Voice Abdul Juma, the most of interview, na hii ni Abdul A Story.